Wataalamu wa masuala ya lishe bora wanadadisi kwamba ndio msingi wa makuzi ya kimwili na kiakili kwa watoto. Hata hivyo, mara nyingi viwango vya lishe bora huathiriwa na masuala kadhaa kama vile mabadiliko ya tabia nchi ambayo huathiri ukuzaji wa vyakula. Wale ambao huathiriwa zaidi na ukosefu huo wa lishe bora mara nyingi huwa watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Kwenye taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu masuala ya afya Gloria Milimo anaangazia jinsi kaunti ya Kitui inakabiliana na visa vya utapiamlo kaunti hiyo. Wataalamu wa afya wanasema kwamba lishe ni kigezo muhimu cha afya ya umma, kiasi kwamba uwepo wa lishe bora husaidia katika makuzi ya mwili na hata akili miongoni mwa watoto. Kando na hayo, umuhimu wake hauwezi puuziliwa miongoni mwa kina mama wajawazito ambao huhitaji virutubisho muhimu ili kusaidia katika safari yao ya ujauzito. Hata hivyo, huku mataifa ya ulimwengu yakiwa mbioni kuimarisha viwango vya lishe katika jitihada za kuhakikisha kwamba kila mtu anapokea lishe bora kwa kiasi kinachofaa na kwa bei nafuu, swala la kuwepo kwa chakula cha kutosha ili kuimarisha virutubisho mwilini linasalia kukabiliwa na changamoto nyingi. Mojawapo ya kaunti nchini ambazo zimeshuhudia visa vya utapiamlo kwa miaka ni kaunti ya Kitui. Upungufu wa chakula cha kutosha ili kuimarisha viwango vya lishe bora kwenye kaunti hiyo vikisemekana kuathiriwa zaidi na mabadiliko ya hali ya anga. Elizabeth Musioka, ambaye ni mkazi wa eneo la Imale kaunti hiyo, ni mojawapo ya wale ambao hawakusanzwa makali ya ukosefu wa lishe bora. Mwanawe alipatikana na ugonjwa wa utapiamlo mwaka jana. Tulikuwa tunakula vibaya na watoto wangu, chakula ilikuwa shida. Mita chache kutoka kwake tunakutana naye Purity Anna. Okay, Silia Pando. Katika pilka pilka zetu za kutathmini hali ilivyo nyumbani kwake, anapokea wageni wengine wa kipekee, matabibu wa nyanjani ambao nao wamefika kubaini hali ya mwanawe ambaye pia alipatikana na ugonjwa wa utapiamlo. Tulienda kinakoni tukapimiwa watoto. Mtoto wangu alikuwa anaendelea vibaya. Visa hivyo vya utapiamlo ambavyo vilinakiliwa katika vituo vya afya kama vile kituo cha Kasala vilikuwa juu kwa mujibu wa Jacob Mwanzia ambaye ni muuguzi msimamizi wa kituo hicho. Anasema kwamba kiangazi ambacho kilishuhudiwa kaunti hiyo kilichangia katika ongezeko la visa hivyo. Like by that time cases went up to 84 cases of severe acute malnutrition. Kuna wale moderate which was over 100. Ni hali ambayo pia ilishuhudiwa katika kituo cha afya cha Musavani kilicho katika eneo la Tseikuru County hiyo. Visa hivyo vilimaanisha kwamba watoto wengi hawakuwa wanapokea lishe bora na hivyo basi kukosa kupokea virutubisho mwilini. We were receiving children under 5 who had malnutrition, whereby the mark was reading 11.5 centimeters and the height. So the things were not good at that time. Wataalamu wa masuala ya afya wanadadisi kwamba utapiamlo uchangia angalau zaidi ya nusu ya vifo vyote vinavyotokea miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Hata hivyo, ili kukabiliana na athari zake, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na washikadau wamekuwa mbioni kuimarisha mikakati kadhaa kama vile maandalizi ya huduma za afya kwa umma haswa katika maeneo yanayosemekana kuathiriwa zaidi. Mimi kama community health promoter niko na wengine ambao tunaenda house to house tukiwafundisha jinsi ya kula, yani nutrition, na pia jinsi ya kuzuia magonjwa, sababu mtu akila vyakula vinavyohitajika atajikinga na magonjwa. Kadhalika, mipango kama vile utoaji wa pesa kwa familia zilizoathiriwa na utapiamlo badala ya utoaji wa vyakula vya misaada unasemekana kusaidia pakubwa kuimarisha viwango vya lishe bora katika kaunti hiyo. In terms of social protection, we have various stakeholders which give cash transfers for children so that they can be able to supplement their incomes. The money was meant for food, and this food we had partnered with the Minister of Health to ensure at least
the families, the vulnerable families, know which food, which kind of food and food combinations are good for the health of their children and their households. Wataalamu wanadadisi kwamba kuwapa familia hizi msaada wa fedha ili kusaidia katika ununuzi wa chakula ni mojawapo ya njia za kuzipa hadhi na uhuru wa kukidhi mahitaji yao ya lishe. Our stunting rates have reduced greatly from 46% to 25.1%. Vile vile, wanasema kwamba mikakati kama hiyo usaidia pakubwa kuafikia malengo ya lishe bora kwa wote. Gloria Milimu, KTN News. Tukiachana na masuala hayo ya afya, tuangazie masuala ya teknohama. Wanafunzi katika shule ya upili ya Mang Boys wameshiriki